tukishirikiana namna hiyo, tufanye kazi pamoja, tuendelee, tukienda mbele. Mwisho, ili tufanye ile kazi ifada ametuitia tufanye hapa na ni ya muhimu. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba kama serikali ya Kenya, tunataka utaratibu na tunataka wale wote wamepatiwa nafasi katika serikali ya Jubilee na katika serikali ya Kenya, kila mtu afanye kazi yake kulingana na matakwa ya sheria na katiba letu. Na mimi nataka niwaulize wafanyikazi wote wa serikali, hatutaki ugomvi, hatutaki chuki, hatutaki utapeli katika kuendesha mambo ya serikali. Tunataka kila kitengo ya serikali itimize wajibu wake. Na Kenya ni nchi huru na ya demokrasia. Kila mwananchi asibaguliwe. Kila mwananchi ako na uhuru ya kujiamulia vile anataka kwenda mbele, bora awe anafuata sheria. Mwananchi ako huru kuamua ni rafiki gani, ni chama gani, ni nani wanataka kushirikiana na yeye katika kupeleka taifa letu mbele. Ni kweli ama si kweli? Sisi wote hapa tulipigia kura Jubilee kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu alilazimishwa? Kuna mtu alishurutishwa? Kuna mtu aliambiwa ni lazima? So sisi tunataka kuendelea kuwa nchi ambayo inaheshimu katiba, inaheshimu sheria na inaheshimu haki ya mwananchi kujiamulia vile anataka kwenda mbele na taifa lake. Na mimi nataka niwaulize wale wote makarani ambao tumewaandika kazi na watu mabroka ambao wako huko katikati wanajifanya ni watu wakubwa, wawachane na viongozi, wawachane na magavana, wawachane na wabunge, wawachane na MCA na wawachane na vitisho. Kwa sababu sasa tuko na makarani na mabroka ambao wanakwenda kwa magavana, wanaenda kwa wabunge, wanapigia masimu MCA, wewe ukionekana na fulani, wewe ukiwa rafiki wa fulani, tutakufungulia kesi, utapelekwa kotini, utashtakiwa, hata kama una makosa utashtakiwa. Na wanaweka hofu kwa viongozi, kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Hiyo ni siasa duni ambayo imepitwa na wakati na ni upuzi mtupu. Mimi naelewa hata nikiwa hapa, mimi naelewa kwa nini rais hajakuja. Kwa sababu ni wazi katika Kenya sasa kwamba watu wanatishwa ati wao ukienda kukutana na deputy president utafunguliwa kesi, ati utapelekwa kotini, hata kama una hatia, ati mbunge anaambiwa, anapigiwa simu na makarani na mabroka, ati ukienda mkutano ya deputy president utapelekwa kotini, ukienda kwa ofisi ya deputy president utapelekwa kotini, ukionekana wewe ni rafiki ya deputy president unapelekwa kotini. Hiyo ni siasa gani? Hiyo ni upumbavu na ujinga ambaye we don't have time for katika Kenya yetu. And therefore I want to say, for the avoidance of doubt, we live in a democratic nation as Kenya, and citizens, leaders, public officers should have the opportunity to make choices that they have decided on their own. To try and use the criminal justice system to perpetuate a certain political agenda or narrative is in itself criminal. And I want to say, for the avoidance of doubt, leaders in Kenya today, governors in Kenya today, members of parliament, MCAs, are being treated to intimidation, blackmail, threats that they will be taken to this court or that court or taken to this corner or the other corner because of their political affiliation. When did Kenya think that low? That today, people are operating politics using blackmail and intimidation. These public servants in our offices, characters we have given jobs, should work in accordance with what
their job description is. They should not be using the criminal justice system to try and achieve political ends, to intimidate, blackmail, and threaten people that this will happen and that will happen. I am the Deputy President of the Republic of Kenya, elected by the people of Kenya. And I have no apologies to make to anybody. And I want to tell those public officers using those offices that soon, and very soon, we will call them out. They must stop the nonsense they are engaged in of making telephone calls to people, to leaders, blackmailing people left, right, and center. If they are men enough, let them come forward and face me. Let them not hide behind shadows and behind telephone calls. Yes. Si mimi nilikuja hapa na Uhuru Kenyatta kuomba kura. Ndio. Sasa wale makarani sisi tumewaandika ati saizi wako na kiburi kubwa. Ati wanasema Deputy President si kitu. Oh, sijui nini wanapigia simu magavana, wanapigia simu wabunge. Mkionekana na huko sisi tutawapeleka kesi, tutawaanzishia kesi. Hata huyu MCA mtu mdogo. Huyu Mareka huyu mtu kadogo. Anakuja hapa ati anawekewa kesi. Na sheria ambayo which does not exist, anaenda kuambiwa ati alipe milioni 7 ndio atoke. Sasa small people like this, why are you intimidating small people? Why don't you come for me? Twendeni kabisa. Sijui kama tunaelewana jamani. Tuko pamoja. Na Kenya hii, mimi nimesema, Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote, my friends. Hakuna mtu hapa ni supporter ya mwingine. Hakuna mtu hapa mkimbizi. Hakuna mtu hapa ni guest ati ni mgeni wa mwingine. Sisi wote tunaishi Kenya hii kwa sababu sisi ni wa Kenya. Ala, sasa. Watu waje ukuzi. Watu waje ukuzi. Enda wenye padha, wacha tusiseme mambo mingi. Kwa sababu tuko na kazi ya kufanya. Sasa mimi nataka niseme asanteni sana kwa kukaribisha hapa Meru. Tutakuja tena na tena na tena. Murungu abudarime.